mimi ningeona mazungumzo initially iwe ni mazungumzo ya kuketi chini faragani ndio watu waweze kutoa mioyo yao moja kwa mwingine. Na kwa sababu hatuwezi kusumbuza na Wakenya wote kwa awamu moja, ili Wakenya waambiwe yale wamekubaliana, na hapo ndio inaweza kuwa mjadala wa Wakenya wote, tuone yale ambayo viongozi wamekubaliana. Lakini ikiwa makubaliano haya itakuwa genuine, ningesema waweze kuketi chini, waanze faragani, hata kama inawezekana rais na kinara ya upinzani waketi peke yao na wale wengine waweze kuja kuketi, na uwiano iweze kupatikana, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko kila moja wetu. Sisi wote tutapita, nafasi yetu ya uongozi ni ya muda mchache, na afadhali tuboreshe inji hii tukiweka matakwa ya Wakenya mbele ya yale yetu kibinafsi. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba ikiwa itakuwa genuine talks, wangesungumuza faragani, alafu ile makubaliano watakuwa wamefikiana, basi wawaletee Wakenya kwamba haya tumekubaliana. Na hiyo ndio ombi letu.